Usijivunie kuingia kanisani. Jivunie kwamba Yesu amekuhifadhi. Roho yako amehifadhi, nafsi yako amehifadhi, mwili wako na uko safi. Haleluya. Ndio kama nataka kuambia usijivunie ulivyo. Jivunie ukiwa na Yesu ndani. Kuna mateka wa aina. Sasa mateka nitakaozungumza hapo kwa dakika chache ni mateka wa aina mbili. Wewe unaandika. Tazungumza mateka wa roho na mateka wa nafsi. Mateka wa mwili sitakwambia. Mateka wa mwili sitasema. Ametoka kusema hapa mama katibu mkuu kwamba hali imekaa sawa. Na katika nchi yetu sitaki nikueleze mateka ya mwili. Wanatekana, yanaeleweka. Haya ya mwili siwezi kueleza, unajua. Ukisipojua unga bando utaniona wana mateka. Lakini mateka ya roho ndio nakueleza mimi. Ila mateka ya roho unga bando umuuliza walienda wapi? Hapa ninachozungumza ni mateka ya roho. Watu ambao tuko nao wanasema Bwana Yesu asifiwe ila wametekwa. Watu wanaosema mwana kondoo ameshinda lakini wametekwa. Watu wanaosema Yesu asifiwe lakini wametekwa. Watu wanaovaa majoho na makanzu lakini wametekwa. Watu wanaoimba mapambio na mastepu lakini wametekwa. Watu wanaofuata liturujia lakini wametekwa. Watu wanaokaa duniani lakini wametekwa. Hao ndio wanazunguka nao. Haleluya. Haleluya. Isaya 42:22. Tuangalie wakitekwa wanapelekwa wapi? Isaya 42:22. Nazungumzia mateka ya roho na nafsi. Isaya 42:22. Aliyepata somo. Usipopata na somo mwenyewe. Isaya 42. Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kufanya nini? Na kufanya nini? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Na kichwa cha somo kinasema namna utakavyofanya utakapotekwa. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Wote wamenaswa katika mashimo. Aha, kumbe nafsi ya mtu ikitekwa inapelekwa kwenye mashimo. Ndio. Wewe sema ndio. Wamefichwa katika magereza. Kumbe nafsi ya mtu ikitekwa inapelekwa kwenye magereza. Ndio. Gereza sio la Rwanda, sio Segerea. Usiseme ni Segerea kule, hapana. Sio gereza la Ngwara au la Rwanda. Kuna magereza yasiyoonekana ambao wachawi wanayajua, wakipururuka hapa, wakifanya hapa ibada, wakijifanya wanaimba, utafikiri umemkuta mto. Ukikuta anahubiri utafikiri umemkuta mto. Kumbe ndani ametekwa nafsi yake. Sikiliza nikwambie, tiketi ya kwenda mbinguni sio kuhubiri wala sio kuimba, ni kumwamini Kristo. Wamewekwa kwenye magereza sio ya Rwanda haya. Wala sio Segerea. Ndio kama ndako. Mwambie sio kwenu kule. Yako magereza unaishi na umefungwa. Unaimba kwaya umefungwa. Kwa hiyo unakuta kama mtu kanaimba kwaya, mimi ni mama kanisa linanipeleka mbele. Yaani nafikiri kabisa umekuta wingu kama alipokuwa anasema mama wingu hapa. Mimi ni mama. Kumbe kachao. Sikiliza, hatuishi kwa kuangalia vya nje. Kuangalia Roho Mtakatifu, angalia ndani. Wamefichwa katika magereza. Kumbe wanakaa kwenye magereza. Na kutekwa. Wamewekwa katika mashimo. Wamefichwa katika magereza. Na wamekuwa mawindo. Wanawindo. Wangapi wamewinda? Sijifai wa mjini. Wote tumewinda. Wamekuwa mawindo, wanawinda. Wengine kwa ndege manati, wengine kwa uchambo yoyote. Hata samaki tunawinda. Kumbe tunawindwa. Unawindwa pasipo kujua. Unakaa unawindwa. Na hakuna kitakachoweza kutusaidia zaidi ya Kristo. Anasema wamekuwa mateka, wamewindwa. Dalili moja wapo ya kuwa mateka. Ona wana wa Israeli katika Isaya. Dalili. Nasema dalili moja wapo. Katika kitabu cha Hesabu 11. Mstari wa 5 na wa 6. Hiyo dalili ya kwanza. Hesabu 11. Ulisema saa 6 dakika. Nimeangalia tayari. Nisiangalie muda. Wewe sema tupone. Endelea wakati watu wana majukumu yao. Twende Hesabu 11:5 mpaka 6. Neno la Bwana linasema katika 5 mpaka 6.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri. Sikiliza, Musa na wana wa Israeli amewatoa Misri utumwani, amewatoa kwenye dhambi. Yuko nao jangwani, anatembea nao. Wanatembea safari ya kuelekea Kanaani, nchi ya ahadi. Musa anafikiria na watu, kumbe fikra na kumbukumbu zao haziko pamoja na yeye. Nafsi zao ziko kwenye samaki. Sema samaki. Sema migebuka. Ni Musa anaongoza watu, wanawaza migebuka. Chezea wewe. Unaweza kawa na kundi unafikiri mko nao kwenye target yako. Musa alifikiri yuko na watu wanawapeleka Kanaani. Kumbe kuna watu wanawaza migebuka. Wewe sema ndio. Endelea. Na yale matango. Na watu wanakumbuka matango ya kwa tango 200. Matango wanauza tu hapo mnadani. Unaongoza watu wanawaza matango. Wewe kiongozi wa wanaume unasoma taarifa. Unaongoza wanaume unasema tuchangie, mtu anawaza matango. Unafika kwa gani? Kwa nafsi inatekwa kwa namna gani? Nafsi inaweza ikatekwa kwa kuhama kwenye kusudi lako. Umekuja kusoma, unabadilisha kusudi, hiyo nafsi imetekwa. Wewe kama ni mwanafunzi umekuja kusoma, concentrate na masomo, soma, lakini mtazame Kristo. Sio umetoka kwenu huko na kiroho, unafika hapa unasema kiroho kimepoa. Tekwa ipozi kiroho, utakuwa umeamua mwenyewe. Utakuwa umeamua mwenyewe. Kama unawaza matango ulikotoka tuambie, lakini sio kusema nimeenda teku, bwana nimekutana nini? Hakuna kuwaza matango. Umekuja kusoma, piga kitabu, soma. Fanya assignment, nenda na ratiba, utatoboa. Lakini ukianza kusema nimeenda sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Musa anaongoza watu wanawaza matango. Wanaume leo siku yetu. Wanaume. Kichwa cha mwanamke. Ndio tukio. Wanaume. Kichwa cha wanaume. Ndio sisi sasa tuko tepu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuta umeoa mwanamke au mko kwenye ndoa, labda nizungumze ndoa kwa sababu hapa naona jenda tumbi. Unapokuwa kwenye ndoa, mna target za ndoa, kuna maisha. Kwanza kanuni ya Mungu, mtu anapoenda kwenye ndoa anakuwa mtu mzima. Biblia inasema atamwacha. Ukikuta anarudi kama wana wa Israeli waliporudi kuwaza matango. Kuna kasoro, ametekwa. Wewe unakuta mtu unamwambia tujenge, anasema sisi nyumbani. Kabla ya kujenga choo tulianzia bafu. Sisi nyumbani. Baba alikuwa amfokei mama. Sisi nyumbani. Tuko mimi na wewe, unarudi nyumbani kufanya nini? Wewe umetekwa. Ukiona mtu yuko hivi unajua ametekwa. Unafanya maendeleo ya ndoa, yenyewe naona sisi nyumbani. Baba watu wameleta mchinje kuku mle. Wao ameleta kuku nzuri kabisa, wala sio broiler. Mchukua kuku wa kienyeji. Mundai wa watu huko wamemuoa sio Mnyakyusa. Washangaa anamiminia maji kama mtu anajaza tu. Ukimuuliza mimi nimeweka michuzi, anasema sisi nyumbani. Mama alikuwa analeta michuzi mingi nyumbani. Mama alikuwa anaweka mlikuwa 20, sasa sisi tuko watatu, sisi tunaenda kwa budget. Hebu losi kidogo, sio sisi nyumbani. Mama alikuwa 20. Misri. Wamesema koroga ya ipika. Unashangaa na koroga anaweka na unga. Nyumbani walikuwa wanaweka unga ili ukuliwe kubwa. Mlikuwa 20 30. Sasa hivi mko watatu ndani. Sisi nyumbani. Mwangalie mwenzako, mwambie unarudi nyumbani. Acha kujenga familia na mume wako, unaenda nyumbani. Kama mnaenda nyumbani mwende watu wawili. Wanaume, si